microphone. Wakati mwingine nilikuwa hata nikishika chapati. Unajua chapati ulikuwa unapika mara moja moja wakati huo, kabla ya siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida. Sasa ulikuwa unakunja chapati na unakunja unakunja chapati unatangaza, na ukimaliza unaila. My friend, hapo ndipo mahali ambapo kwamba nilitoka. Zile battery, alafu najua ikifika jioni naenda kuchunga. Sasa nikienda kuchunga nazichukua zile battery. Nakumbuka wakati huo idhaa ya KBC ilikuwa katika ule mfumo wa AM, na ulikuwa unainasa kiurahisi sana, hata ukiwa katika bonde unainasa kwa upesi zaidi. Sasa nilikuwa nikienda kuchunga pale, najua kwamba ikifika saa tisa kuna mpira. Sasa na zile battery nime unajua wakati huo mzee ama baba amekwambia kwamba bwana, hizi battery zangu za kusikiliza taarifa, maana ikifika saa moja ama top of the hour, saa saba ikifika saa wakati top of the hour, basi ni ule unakata kusikiliza radio. Radio tulikuwa hatusikilizi siku nzima kwa sababu ya gharama ya kununua battery. Sasa mimi nilikuwa nikifanya hivyo, nazitafuna na zanikijua, alafu wakati huo najua kwamba nitamsikiliza Jaco Sylvester, nitamsikiliza Ali Salim wangu akitangaza mpira. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nikisikiliza mpira na nafurahia sana Ali Salim wangu akisema, wasikilizaji, nimetoka Mombasa nikaelekea katika uwanja wa CCM. Wakati huo kwetu wa CCM Kirumba Stadium, alikuwa na Jaco Yo Sylvester akisema, kwa kweli mazingira safi sana hapa, safi sana mazingira. Na niliiga mpaka ile sauti, yani ilikuwa nikikaa hivi nikisikiliza wanavyopokezana, nikisikiliza kazi venye inavyokuwa, nikapenda. Sasa pale nikafurahi, nikasema mimi nataka siku moja nikuwe kama hao mabwana. Mara nyingi wewe unapiga picha kama unakula kitu fulani, aidha kitoweo, nyama choma, kuku, samaki. Sasa kabla ya mechi, kula ni sehemu ya maandalizi ya matangazo ya soka. Sagini, kwa kweli unanifahamu kweli. Nafikiri kula huwa kwa mtangazaji, unajua mpira unatumia nguvu, lazima kuna ile energy. Huwezi tangaza mpira kama umetulia, lazima umekula ukashiba. Sasa kule kula, kwanza kabisa huwa tunafika kwa uwanja mapema, alafu wakati mwingi nikiwa na mtangazaji mwenzangu huwa tunapenda ile tukifika kwa mechi tufike karibu kama saa tatu kabla ya ngoma kuanza. Sasa tukishafika tukishafika tafuta sehemu pale tuwatumbukiza, labda kama ni tuseme kwamba kuku inaandaliwa pale ama kama ni nyama tupimisha pale, tukisha tukitoka pale tumeshiba kiasi cha kwamba tukishika ile microphone pale, ni kazi inapigwa inalala, dakika 90 zikamilika pale, unajua uko sawa kabisa. Kwa hivyo nafikiri kule kula ni vile ambavyo huwa tunafika kwa mapema sana, alafu kisha tunaingia katika maskani, tunajiburudisha, alafu pia kula unajua inakupatia nguvu, manake mpira unatumia nguvu. Matangazo ya mpira yanatumia energy nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri kula inakusaidia kwa sababu manake unakuta kuna mechi ambayo umekula ndio, lakini umetangaza ukamaliza ule mchuano kidogo kidogo ukahisi njaa. Manake ile ngoma jinsi ambavyo kwamba umeipiga imekuwa imetumia energy nyingi sana ndio. All right. Safi kabisa. Sasa kuna neno fulani ambalo kidogo huwa nalitumia sana kabla ya mechi, huwa nasema kwamba kidogo leo roho amenena, maana yake kwamba hii ni prediction. Kwa hiyo ukitoa prediction yako ama utabiri wako umetoka, unasema kwamba kidogo leo roho amesema hivi. Sasa huyu roho mwaburi ni roho wapi? Tueleze, tuweke wazi leo. Unajua kwanza ile neno la roho amesema, nafikiri nilitoa kwa mamangu mzazi, maanake mamangu mzazi anajulikana kama Jennifer Jacob na mamangu, wakati nakumbuka wakati fulani nilikuwa nikimuuliza kitambo, nakumbuka tukiwa tunaishi nyumbani pale, namuuliza sasa mama, kesho tutakula nini? Ananiambia usijali, roho atanena. Ama kesho tutafanya nini? Roho atanena. Sasa nafikiri roho kunena kiasili, nafikiri nilitumia kama vile kuweza kunini kutoa ubashiri wangu. Wakati mwingi si eti ya kwamba kweli nimeomba na nimepata ule ufunuo ya kwamba Mungu amenenea. Ndio, kuna watu ambao roho huo wanenea kwa kweli, lakini kivyangu nafikiri ni njia mojawapo ambao wanatumia kuweza kuhabarisha wa mashabiki wangu, ama niwaelekeze, niwaambie kwamba leo Chelsea labda dhidi ya timu ya West Ham, jaribu kuwekea Chelsea hivi. Sasa nasema roho amenena. Kwa hiyo nikisema roho amenena, nafikiri natumia tu kama njia ya kuweza kuwapatia ile prediction yangu, lakini mwisho wa kuisha, kabla waweze kuichukua, pia nao wafanye utafiti wao pamoja na utafitafi. Hisia huo unamwita kwamba yeye ni shemeji yako. Sasa ningependa kujua ni dadake mgana ambaye umechukua kama jiko lako. Ama yeye ni dada yupi wangu ambaye amemwoa?
Naam. kusema kweli Sagini, nikitarajia kwamba bado unanipata. Naam, naam, naam. Unanipata vizuri sasa. Naam, naam, naam. Zungumza tu. Naam, umezungumzia kuhusiana na hisia. Okay. Umezungumzia kuhusiana na hisia. Kwanza kabisa, hisia ndamtaja kama mtangazaji ambaye ni mzuri, mtangazaji ambaye amejaliwa kipaji, mtangazaji ambaye kwamba ako na kasi, na kinachonifurahisha kwake sana sana ni kwamba ana mafunzo. Unajua hisia ni mtu ambaye kwamba ukiwa naye, maanake mtangazaji mzuri unajua ni yule ambaye kwamba huwa anasikiliza mafunzo pia kutoka kwa wengine. Hisia ni mtu ambaye kwamba atakuelezea kabla mpira uweze kuanza, na labda kama kuna labda historia fulani atakukumbusha. Kwa hiyo ni mtangazaji ambaye kwamba naweza sema ya kwamba ana kipaji, naweza sema kwamba ni mtangazaji ambaye kwamba amejaliwa sauti na kazi yake ni nzuri, na maisha yake katika tasnia ya utangazaji naweza sema kwamba yako na mwanga mkubwa. Katika masuala ya Right, ushemeji, maanake umeuliza kuhusiana na ushemeji, na watu wengi sana naam. wamesikia nikisema shemeji yangu Hisia, shemeji yangu. Nafikiri kuna matukio fulani, yapo matukio fulani kidogo ambayo nisitayafichua, ndaga kidogo katika mabano, ambayo Usifiche. yalijiri na sasa nikajishtukia tu ama ikajishtukia Hisia akaanza kusema masuala ya ushemeji shemeji. Lakini ilivyo ni kwamba Hisia hajaoa dada yangu na wala mie sijaoa dada ya Hisia. Ule ushemeji ni nafikiri umeletwa na usuhuba, maanake tumefanya kazi naye muda mrefu. Sasa kwangu Yeah. yeye ni kama ndugu kwangu sasa hivi, si hata mfanyakazi mwenzangu, ni kama ndugu. Sasa Your most memorable moments ni zipi na your worst memorable moments ni zipi? Tuanze na most memorable moments. Ni nyingi sana Sagini, hata sijui nitakuambia moment gani, ni nyingi sana lakini nafikiri ziko nyingi sana katika utangazaji, lakini nafikiri ile ambayo nitaikumbuka zaidi, swala ambalo nitalikumbuka zaidi nafikiri ni mataji ambayo Kenya ama matangazo ambayo kwamba nimeweza kutangaza ambapo Kenya imeshinda. Kuna wakati ambapo kwamba nilikuwa kupeperusha mpira katika uwanja wa Machakos nikiwa na Jacob Hisia, na ilikuwa ni fainali ambayo ilikuwa inahusisha Harambee Stars, ilikuwa michuano ya Sekafa, na hiyo mechi ilikuwa imehudhuriwa na naibu rais William Samoei Ruto alikuwa pale, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alikuwa pale, daktari Mutua alikuwa pale, Mary gavana wa Machakos, na viongozi wengi tu walikuwa pale. Na unajua naikumbuka kwa sababu gani? Naikumbuka kwa sababu tulipomaliza matangazo kuna kitu ambacho tulikifanya ambacho si cha kawaida ambacho kilitufaidi. Manake mheshimiwa alikuwa amekaa kwenye dais pale ambapo sehemu ya watu wa mashuhuri hutengewa pale kwa ajili ya kukaa, na sisi tulikuwa tumekaa katika dumbu la matangazo. Sasa mimi nikamnongozea mwenzangu Hisia nikamwambia hii mechi inaenda kukamilika, lakini nafikiri itakuwa vizuri sana na tutahisi uzuri sana ama vizuri sana endapo tutakuwa tunapata kauli ya naibu rais. Na mechi ilipoisha nikanongezea Hisia akaniambia pale kuendeki pale, nikamwambia ni vigumu kwa sababu walinzi wake pale walikuwa wamemzunguka na ilikuwa tu kujaribu kumkaribia tu unatolewa. Sasa nikamwambia Hisia, cha muhimu hapa ni tupaze sauti, yani tushatoka kwenye broadcasting booth eh? Sasa tuko hapo karibu na nafikiri niko na mita kadhaa namuona naibu rais yuko pale. Sasa mechi imeisha, tunajaribu kuteremka tuingie uwanjani tuoje mashabiki, lakini hatungeenda kabla ya kuoje naibu rais. Sasa hapo nikamwambia Hisia, kitu kitatuokoa hapa ni nikupaza sauti. Nilichukua microphone nikasema, msikilizaji, naibu rais William Ruto yuko katika uwanja huu wa Machakos. Nikapaza sauti nijue, yani nikiwa na mania kwamba atasikia nikimtaja. Na kweli nilisema naibu rais yuko hapa, akasema naibu rais William Ruto, Radio Citizen, chembechembe ya ukweli, wa Kenya milioni zaidi ya milioni 14 watafurahia sana kusikia kauli yako. Akasimama na akaambia walinzi, acheni hao vijana waje. Aliambia walinzi, let them come, msiwazuie. Na walinzi wakaja kwanza kabisa, wakati nakumbuka wakati tukaambiwa tuingie, tukaingia pale kwenye red carpet. Sasa viongozi wako pale, nikamwambia Hisia, hapa ni kuzama nao, hapa ni kung'ara. Nikamwambia usio na wasiwasi wote. Sasa tukaanza vizuri pale, tukapiga mahojiano, nakumbuka wakati huo waziri alikuwa ni wa michezo alikuwa ni Hassan Wario, tukamalizana naye vizuri mahojiano. Kuna picha ambayo tukiangalia katika mtandao wangu wa Facebook nimeangika pale ya yangu na Hisia, tulikuwa tunamhoji naibu rais William Ruto, na ile picha ilipigwa na gavana Mutua wakati ambapo kwamba kwa sababu ulikuwa nataka iwe memorable, wakati ambapo kwamba tulianza tulikuja sasa kwa naibu rais William Ruto,
nikapatia Gavana Mutua simu yangu, nikamwambia Gavana Mutua naomba unipige picha. Na Gavana Mutua alichukua picha nyingi sana. Sasa mojawapo hizo picha bado niko nazo mpaka leo. Sasa kwa kile ambacho naibu rais alizungumza, nakumbuka nikipigiwa simu baada ya mchono nikiambiwa, wakati ambapo kwamba mlikuwa mnazungumza mnahoji naibu rais, feed yenu ya Radio Citizen ilikuwa inasikika kwa redio zaidi ya tatu Kinzani. Yaani kwa sababu ilikuwa ni kitu exclusive, kuna kitu kingine kilikuwa kimemkaribia naibu rais. Kwa hiyo ili ule ujumbe ufike vituo vingine pia, nikaambua watu wakanitumia ujumbe akwambia tunakusikiliza redio fulani ambayo si Radio Citizen, tunakusikiliza. Sasa walichukua ile feed, ilikuwa ni jambo la kupendeza. Alafu hapo hapo naibu rais isi akampin na swali, akamwambia kwamba vijana wameshinda, sasa utafanya nini wewe? Akamwambia my friend, mimi nitaweka shilingi milioni 5, nitapatia wa vijana shilingi milioni 5. Sasa akaweka ile ahadi pale, na kwa kweli ilikuwa ni jambo la kipekee. Ruto ameweza kuahidi ya kwamba kupitia kitu ambacho alikuwa anakipeperusha Radio Citizen, akasema ya kwamba atatoa shilingi milioni 5, na tulifuatilia by the way zile hela ziliweza kweli kabisa zile hela ziliweza kutoka. Na isi akamuuliza pale, akaenda kwa Mike Mbovi Sonko akamwambia, na wewe gavana fanya jambo. Sasa unajua tumempinga swali. Yeye akakaa akasema pia mimi nitaongeza mita nyingine juu. Sasa nafikiri hapo hiyo ni memorable, most memorable ambayo nitakumbuka miongoni mwa nyingi. Alafu the worst nafikiri kulikuwa Kisumu. Kuna matangazo kulikuwa tukitangaza mechi ya Gor Mahia na timu nafikiri kwa ni Ulinzi Stars. Sasa kuna mchezaji wa Ulinzi ambaye ashakumsima tusi, alionyesha ishara ya kidole cha kati baada ya kuweza kufunga, alifunga goli alafu akadaiwa kuweza kuonyesha ishara maana ilikuwa ni madai ya kuweza kudhibitishwa pale baadaye ya kidole cha kati. Nafikiri alikuwa ururu baada ya kufunga ile goli, na akaenda kwa mashabiki wa Kogalo. Na unajua Kisumu pale ni mayenga mayenga pia. Pale unajua ni ngome ya Kogalo. Sasa mashabiki kukaa na fujo, by the way, mashabiki wakawa na protest nini. Sasa isi alikuwa mahali ambapo alikuwa tunatangaza kwa wale ambao kwamba unajua uwanja wa Kisumu ni kwamba kuna sehemu ambayo wapiga picha huwa wanakaa juu ama uwanja wote ule, ili yule mpiga picha kwa ile runinga ambayo imepatiwa haki za matangazo iweze kunasa zile picha nzuri. Sasa wakati huo hiyo mechi ile sehemu ilikuwa haina mtu. Sasa isia tukapanda naye pale juu. Ilikuwa ni sehemu juu, ilikuwa kutangalia tuko juu kabisa. Sasa mechi karibia kuisha, kawaida huwa mmoja anabaki kwenye booth, huwa tunapangana na isia, namwambia hata ama mkala. Naambia mkala, mechi inakaribia kuisha. Sasa mkala wewe teremka nenda ukajitayarishe karibu na tale. Manako wachezaji wanatoka kwa haraka sana. Wakimaliza mpira, kwanza kuna makocha ambao wako na hasira ya kufungwa. Wakishafungwa hivi usipomuwai tu hivi umwambie kocha mechi ilikuwaje, hata kuongelesha. Sasa cha muhimu ni uwe pale karibu na uwanja. Sasa mimi nikashuka, ngambie si acha mimi nishuke, wewe maliza ngoma. Lakini hapo niko na earphone kwa masikio kabaya ambao nimevaa, na nimetune masafa ya Radio Citizen ni Kisumu. Sasa nikiteremka, tunawasiliana vizuri, namsikia tu. Sasa fujo zikaanza na tia gasi zikapigwa. Yani nilikuwa naangalia mali isia alikuwa amesimama, kulikuwa na moshi mtupu wa tia gasi. Sasa nikafinya earphone masikioni nisikie kama matangazo ya kwewani ama amelemewa na tia gasi mimi nichukue. Lakini nikasikia isia akatangaza. Akatangaza kafika mahali akakohoa akafanya mamburi mamburi chukua bomba hilo. Sasa nafikiri ile ilikuwa kali sana. Sasa mimi nikachukua microphone nikatangaza nikiingia katika basi la nafikiri kocha kama sijakosea kama nafikiri kwa Zimaria wakati huo. Nikaelekea, nilijipata ndani ya basi la Gor Mahia ndani, na hapo ndipo nilimaliza mechi kwenye basi la Gor Mahia na nikarudisha kwenye studio. Kwa hiyo nilimaliza nimefika hapa nikapa kuna ile maji ya wachezaji pale, nilichukua maji pale hivi nikanawa uso. Imagine unanawa uso hivi kwa microphone, nasema unaachara taswira. Unajua mtangazaji unafaa uchore taswira, by the way, chochote kinachofanyika uwanjani wewe ndio macho ya msikilizaji. Sasa tulichora taswira kwa sababu kwamba hapa mtazamaji mambo hali ni tete, mashabiki wamezua fujo, fujo imetokana na hivi na hivi na hivi, na ilivyo kwa sasa hivi ni kwamba tasie kwa usalama wetu watangazaji tutajaribu kwa kadri ya uwezo wetu sasa, lakini tukaweza pale manake wakati fulani mpaka ulikuwa unasikika paka. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kusema kweli ambacho kikuwa kimeni akikuwa kizuri sana katika matangazo. Lakini pia kwenda pia Ghana ilikuwa halua halua pia, na kilo litaligusia.